Barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu tutakuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Tena ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira mzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyigoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean, watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. For stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it is about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert to the main stage to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There's nothing like this in this. Matatu zimebaki stage. There is nothing happening from this side of
Mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tu na kuarifu na kama tutakuwa na kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima, lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General hapo chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna kuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Marita ngoro kwenda ku mariga egendo kagenderete gase tauni yetu ya Busongo etutaete obogima bwa kongire oikake maandamano tororo na serikali na maandamano tayo nduko maite buna baba tebeta maandamano naro togenderete kono tutaite obogima borro bake esukari abere igoro togojikwana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwenda bibi yale igoro bono tosinyire ntitogo koro kwana nyombo kwa igubono no arinde ryo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwa kongire mono ngora tebie abanyanyimbo anene mono bari baote abanyanyimbo egendo ndabatebie kobwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu tubwatire gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano na itobuya no morembe itukoriyereria maandamano togendere biasara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kishipadenda kwa nitazunguka nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao nafanya tu msunguko, tufanye tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu msunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza
kumwaga maji ishafika. Ni waziri kusema kwamba ili ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja 2. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja 2. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja 2 leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viazi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Uko sawa wase?
Anegol. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira mzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingozi kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town, want to show you how everything it is in this town, okay?
So ningia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia hapa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Ni watu tu kwa barabara, some you can see kuna maskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it is about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert to the main stage to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimebaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tu na kuarifu na kama tutakuwa na kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda tu mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna ku-update yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukwenda ku mariga egento kagenderete gase tauni itu ya Busongo etutaete obogima bwa kongire oikake maandamano tororo nabateba ne serikali na maandamano tayo ntuko maete buna papa tebeta maandamano naro togenderete kono tutaete obogima borro bake esukari yabere igoro togojukana nyomba tutabwatikende mabuta yo kwenda libibi yale igoro bono tosinyire ntitogo koroko na nyomba kwa igubono no rinde rionsi rogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge njobogima bwa kongire mono ngero tebie abanyanyimbo anene mono bari baoto abanyanyimbo egento ndabatebie ko bwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu tubwatire gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano ito buya no morembe itukoriereria maandamano togendere biasara bingao.
jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali kwa hivyo, hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General Kishipadenda, kwa nitazunguka na nifanye mzunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu mzunguko, tufanye tu mzunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tunafanya tu mzunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viazi. So we are here to update. Hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Watu tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja mbili. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja mbili, tunaongeza speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa
ni watu tu wamesubaa kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagia. Kila mtu ambaye yuko katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine, sisi sitawafuata. Wameelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma barabara ya kwenda maeneo Kisumu. Tujui kwamba nimeruka Kisumu au Kisii Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. Sasa kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katika mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tumejia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna maaskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea, na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu au nisijamuona wote canon. Hebu simama kidogo.
So kusema kwamba hapa nini usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhundo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Bandi voti. Direct. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi Captain, nirudi kiona kwamba taswira ndio hivyo, biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There's nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kuna ni gari nyingi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakuwa katika sehemu hii, lakini kwa leo hakuna. Huko katikati kuna biashara ambayo inakuwa inafanyika. There's nothing happening. Kusema kwamba ni to hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii
na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia wako na mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanabodaboda tu wako wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na taxi, there's nothing iko hapa. Tunafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizio barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons, mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini. Pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini ukitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuanga hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupiga tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mmoja shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunasumuka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia yapi nini. Hapa upande huu kuna kuanga na duka zinakuanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia, hii supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway,
Kisii Kisumu highway bado pia biashara, kuangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wengi wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii highway. There is nothing happen that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa na zile duka kubwa kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii, kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Naruka maji hivi. Maji inawasha. Kwani naruka maji hivi? Uko sawa wase? Anegol.
Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ndio usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Aja wakuje. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni daraja moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupatia taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika
10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka makubwa zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu nataka kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Ngotan. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara. Hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambazo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira mzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia hapa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia hapa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean, watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you nini kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka kudivert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There's nothing like business. Matatu zimebaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tu na kuarifu na kama tutakuwa na kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja
pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Dr. Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General hapo chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna kuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Marita ngoro kwenda ku mariga egento kagendrete gase tauni yetu ya Busongo etutaite obogima bwa kongire oikake maandamano tororo na batewa na serikali na maandamano tayo nduko baite buna baba tebeta maandamano naro togendrete kono tutaite obogima borro bake esukari abere igoro togojukana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwanda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koro kwa nyombo kwa igubono no alinde lyo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwa kongire mono ngero atebie abanyanyimbo anene mono bari baocho cyabanyanyimbo gendo ndabatebie ko kunya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu tubwatige gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano na itobuya no morembe itukoriereria maandamano togendere biasara bingao jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali kwa hivyo hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kishipadenda kwa nitazunguka nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiwa katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao nafanya tu msunguko, tufanye tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu msunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo nasunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town.
there is nothing happening. Hii ndio taswira iko, and hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi, so we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tuko na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao, so like to see what's happening. So here hapa ni industrial area, and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2, samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2, tuenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. So kwa hivyo tunasema hapa ni watu tu wamesubiri, kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine, sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda. Lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza, gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma, barabara ya kwenda maeneo ya Kisumu. Tujui kwamba nimeruka Kisumu au Jukisi Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera, ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii, ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maaskari wa remote wa GSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaweza enda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda, labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, ni kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town. Tunaona kwamba ni yapi
ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii na kuna makati maskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii na kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu. Au nisijamuona. Water cannon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tunataka kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii.
na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo nakuonyesha, na kisha baadaye, na hapa ni cathedral si cathedral, samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Pande vote. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi capital, ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There is nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kama ni gari tatu ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine lazima zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakwenda katika sehemu hii, lakini kwa leo hakuna. Huko katikati kuna biashara ambayo inafanyika. There is nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia kuna mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanabodaboda tu wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi ni maduka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na taxi, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizio barabara nirudi nikienda zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam, hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons. Mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram, na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa. Katika sehemu hii ya chini pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini kitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na
gari zinakuwa hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupika tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi tunamaliza shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kwanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. Sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunazunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya hema, tunamalizia barabara ya kumalizia hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia yapi yanaendelea. Hapa upande huu kuna kwanga na duka zinakwanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini, hizi maduka pia, hii supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway, Kisumu Highway, pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So ndakuwa narudi katika maeneo ya hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happen that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwa maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa na zile duka kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile wanakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii, kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukuntu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Uko sawa wase?
Anegol. Nao kuwachokoza wanakugonga. But ni werevu, wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini Kwa na probox. ungekuwa umeharibishwa vibaya. Baadaye wana tetea kwa robaiti. Baadaye inacheza ikaire. Ndio jamaa anatapia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka kwa askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passable. Yes. Papa. Karibu. Njoo jana leko. Tuwate. Vamos ver que ele gato mais. Yego. Moscar. Wewe kwa gati? Haya, na wote back up. Aire sawa. Kika na shoot live. Kika na shoot. Mana chini. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama
katika kitengo cha GSU ambao wanaofuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja 2. Kwa hivyo tutakuwa tumepatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari, na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Aja wakuje. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni daraja 1, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuharifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira nzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii
hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninazunguka mji wa Kisii kukupatia taswira mzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa. Stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyigoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean, watu tu wako kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Pa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you nini kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the main stage to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimepaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Mbele sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on our way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa
kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna kuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukweno ku mariga egento kegenderete gase tauni itu ya Busongo etutaete obogima bwakong'ire oikake maandamano tororo nabateba ne serikali neta maandamano taiyo ntuko baete buna papa tebeta maandamano naro togenderete kono tutaete obogima bororo bake esukari yabere igoro togojukana nyombo tutabwatikende mabuta yo yokwenda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koro kwena nyombo kwa igubono narinde rionsi rogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwakong'ire mono. Njora tebie abanyanyimbo anene mono bari baoto abanyanyimbo egento ndabatebie kobwa kunya goita abanda masasi intu tokora maandamano yo molembe intu tubwatige gasi yo gusari gento kya muntu tigatokora maandamano na itobuya no molembe itukoriyereria maandamano togendere biasara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali kwa hivyo, hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General Kishipadenda kwa nitasumbuka nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao nafanya tu msunguko, tufanye tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu msunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo nasunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to update. Hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii
tunapiga msunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tuko na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Watu tumerudi tena katika mji wa Kisii. Ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hapo hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko na hapa malipo tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2. Tunaenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. So kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii. Hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye yuko katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda. Lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma barabara ya kwenda maeneo ya Kisumu. Tujui kwamba nimeruka Kisumu au Kisii Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira msipatiza sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maaskari wa remote wa GSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Oyugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao hivyo tukapita kwenye hii tukapita highway ya Kisii. Tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya capital, tukasumbuka na wao tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii. Kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajiri katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa tunaingia kwenye town. Tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii na kuna maaskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maaskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maaskari ambao wameshuka kutoka kwa gari
ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskana kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu. Au nisijamuona. Wote canon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii, Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Bandi voti. Direct.
So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa, isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi Captain, nirudi kiana kwamba taswira ndio hivyo, biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There's nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kuna ni gari nyingi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakuwa katika sehemu hii. Lakini kwa leo hakuna, huko katikati kuna biashara ambayo inakuwa inafanyika. There's nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia wako na mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanabodaboda tu wako wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi ni zema duka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na taxi, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizio barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons. Mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram, na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa. Katika sehemu hii ya chini pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini ukitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuanga hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupiga tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct, na kisha kuangalia kwamba yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mmoja shughuli mzima. Hivi ndio town iko, na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa,
supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. Sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunazunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya hema, tunamalizia barabara ya kumalizia hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hivi ni roundabout ya capital, na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii. Kuweza kuangalia ni yapi nina hapa. Upande huu kuna kwanga na duka zinakwanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia, hii supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii Kisumu Highway, Kisumu Highway pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya hema. Unaangalia hapa kuna watu wengi wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happen that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwa maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa, na zile duka kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa, na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii, kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Uko sawa wase?
Anegol. Ada baik tu kiri jalan. Harus cemas igual. Nao tuwachokoza na kugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini ungekuwa na probox ungekuwa umeharibishwa vibaya. Majengo yangetetea kwa 43. Majengo inachosema ikaire. Ndio jamaa anatapiwa wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwaita kwa kubaka kwa askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passable. Yes. Apa? Alright, kali gua. Coba jangan rekam. Right ini. Mama baik kira kata mai. Yang. Moskal. Kau kau kata? Ya. Nama tu backup. Aire kau. Kita nak shoot live. Kita nak shoot. Mana chini? Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanaofuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU
usiona kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ndio usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira mzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni daraja moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo nakuharifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupatia tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka makubwa zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Ngotan. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty.
hakuna gari zenye ziko kwa stage, so nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia kwa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Mnyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia hapa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu kwa barabara, some you can see kuna maskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County, and just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it is about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera, niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimepaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tu na kuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama KISII County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on our way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna kuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Marita ngoro kwena ku mariga egento kegendrete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwa kongire oikake maandamano tororo na serikali na maandamano tayo nduko baite buna baba tebeta maandamano naro togendrete kono tutaite obogima borro bake esukari abere igoro togojukana nyomba tutabwatikende mabuta yo yakwanda libi yale igoro
bono to sinyire ntitoko koroko na nyomba kwa igubono no rinde ryo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge njobo gimabwa kongire mono ngora tebie abanyanyimbo anene mono bari baocho cyabanyanyimbo gendo ndabatebie kobwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu to bwatire gasi yo gosarigendo kya muntu tigatokora maandamano na itobuya no morembe itukoriereria maandamano togendere biasara bingao jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali kwa hivyo hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General Kishipadenda kwa nitazunguka na nifanye mzunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Ukiwa katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu mzunguko, tufanye tu mzunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu mzunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye
kwenye tunaelekea daraja moja, kama si daraja moja tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii Town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2, samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2, tuenda tuongeze spidi kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana KISII wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. Kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri, kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine, sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda. Lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma, barabara ya kwenda maeneo ya Kisumu, tujui kwamba ni miruka Kisumu au Jugisi Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera, ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maaskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda, labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa narudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna maaskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo, kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii Referral Mortuary kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maaskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maaskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia
kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari na kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu. Au nisijamuona. Water cannon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii, Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Pande vote. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Wa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi capital, ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa
kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There is nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kuna gari nyingi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakuwa katika sehemu hii. Lakini kwa leo hakuna, huku katikati kuna biashara ambayo inafanyika. There is nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia wako na mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanabodaboda tu wako napiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi ni maduka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na taxi, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi nikienda zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area. There's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons, mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons, niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram, na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa. Katika sehemu hii ya chini pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini kitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuwa hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupika tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct, na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi tunamaliza shughuli mzima. Hivi ndio town iko, na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunasumuka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo
hivi ndio taswira mzima. Hivi ni runabouti ya capital, na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia yapi yanaendelea. Hapa upande huu kuna kwanga na duka zinakwanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini, hizi maduka pia, hii ni supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway, Kisumu Highway, pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So ndakuwa narudi katika maeneo ya hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happen that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwa maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa, na zile duka kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile wanakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Kiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa, na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo yanapoendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii, kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kuntu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Uko sawa wase?
Anegol. Nao tuwachokoza wanakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini ungekuwa na probo ungekuwa umeharibishwa vibaya. Majengo yanatetea kwa 43. Majengo inacheza ikaire. Ndio jamaa za pia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka bwana askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passive. Yes. Papa. Vamos ver que le gato mal. Bien. Moscar. Ve ko gati. Ya, na wate backup. Aire ka. Take na shoot live. Take na shoot. Manda chini. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii.
So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ya usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira mzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka makubwa zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu nataka kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia niko safi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like
kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingozi kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Ni watu tu kwa barabara, some you can see kuna maskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the main stage to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimebaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tu na kuarifu na kama tutakuwa na kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka unaisoma sio mzee wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama ni mtu Dennis, niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda tu mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna ku-update yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukwena ku mariga egento kagenderete gase tauni itu ya Busongo etutaete obogima bwa kongire oikake maandamano tororo nabatewa na serikali na maandamano tayo nduko maite buna baba tebeta maandamano naro togenderete kono tutaite obogima bwa bake esukari ya beri igoro togo tukana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwanda libi yale igoro
bono tosinyire ntitoko koroko na nyomba kwa igubono na rinde ryo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge njobo mabwa kongire mono ngero tebie abanyanyimbo anene mono bari baocho abanyanyimbo egendo ndabatebie kobwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu tubwati gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano ito buya no morembe itukoriereria maandamano togendere biasara bingao jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali kwa hivyo hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General Kishipadenda kwa nitazunguka nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao nafanya tu msunguko, tufanye tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu msunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo nasunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni msunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga msunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye
kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii Town. Lakini hapa ni usiku na hapa malipo tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2. Tunaenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wanajeshi wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. Kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye yuko katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda. Lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma, barabara ya kwenda maeneo ya Kisumu. Tujui kwamba ni miruka Kisumu au Kisii Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. Sasa kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maaskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna maaskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maaskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maaskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia
kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskana kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu. Au nisijamuona. Wote canon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhundo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Pande vote. Direct. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi kapto ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa
katikati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There is nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kama ni gari hizi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine lazima zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakuwa katika sehemu hii. Lakini kwa leo hakuna, huku katikati kuna biashara zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea. Hapa pia ni kuna na taxi, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi nikienda zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area. There's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika eneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons, mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons, niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa. Katika sehemu hii ya chini pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini kitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuwa hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupika tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mwanzo shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunazunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia ni yapi yanaendelea. Hapa upande huu kuna kuanga na duka zinakuanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia in supermarket nyingine pia Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway.
Kisii Kisumu highway, pia biashara kuangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So ndakuwa narudi katika maeneo ya hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii highway. There is nothing happen that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa na zile duka kubwa kubwa zimefungwa hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile wanakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Kiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikundu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Uko sawa wase? Anyegol.
Nao kuwachokoza wanakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini Kwa na probo ungekuwa umeharibishwa vibaya. Majengo yanatetiwa 40. Majengo inacheza ikaire. Ndio jamaa anatapia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka bwana askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passable. Yes. Papa. Mama bekire kati mwe? Yeye. Maskari. Weko kati? Haya, na wote baka. Aire ka. Kike na shoot live. Kike na shoot. Mana chini? Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanaofuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tumepatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kiona kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa.
Acha wakuje. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupatia tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu nataka kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi Dr. Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Ninazunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyigoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is all the stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town.
This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimepaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka unaisoma sio wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna update yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukweno ku mariga egento kagendrete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwa kongire oikake maandamano tororo na batewa na serikali na maandamano tayo nduko maite buna baba tebeta maandamano naro togendrete kono tutaite obogima borro bake esukari ya beri igoro togotupana nyombo tutabwatikenda mabuta yo yakwenda libibi yale igoro bono tosire ntitoko koroko na nyombo ko igubono no rinde ryo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwa kongire mono Njora tebie abanyanyimbo anene mono bari baoto abanyanyimbo egento ndabatebie ko bwa konya goita abanda masasi intu tokora maandamano yo molembe intu tubwatire gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano ito buya no molembe itukoriereria maandamano togendere biashara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kisha baadaye nitakuwa nitazunguka nifanye mzunguko wa kuingia mji
katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu mzunguko, tufanye tu mzunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tunafanya tu mzunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika. Waziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja mbili. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja mbili, tuenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU gari wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa kukusanyika kwa pamoja. So kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye yuko katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya
kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma barabara ya kwenda maeneo Kisumu. Tujui kwamba ni miruka Kisumu au Kisii Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima jinsi ambavyo shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna maaskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kidogo, kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea, na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu au nisijamuona wote canon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo, na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka.
Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Bandi voti. Direct. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi kaptoni irudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There is nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kuna gari tatu ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakuwa katika sehemu hii, lakini kwa leo hakuna. Huko katikati kuna biashara ambayo inakuwa inafanyika. There is nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia wako na mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanapodaboda tu wako wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa
zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Tutazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na tax, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msumuko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi nikienda zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons. Mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii. Naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini. Pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini kitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuanga hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupiga tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mmoja shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunasumuka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya Capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii. Kuweza kuangalia nyapi nina hapa upande huu kuna kwanga na duka zinakwanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia in supermarket nyingine pia Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway, Kisumu Highway barabara. Pia biashara ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wengi wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happening that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika
tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mengi zote zimefungwa, maduka mengi zimefungwa, na zile duka kubwa kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. Mapeni kubaya. Uko sawa wase? Anegori. Warushe maji kwanza.
Hao kiwachokoza wanakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, unaona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini kwa na probo ungekuwa umeharibishwa vibaya. Baadaye ndio kwa roba hivi. Baadaye inacheza ikaire. Ndio jamaa anatapia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka kwa askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. Yes. tukapona. Alright, karibu. Njoo jana leko. Wapi? Vamos ver que le gato mal. Yego. Moscar. Weko gati? Eh. Haya, na wate back up. Aire kawa. Kika na shoot live. Kika na shoot. Manda chini. Tazama kwa umbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU siona kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ndio usalama upo na ni katika barabara kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Nghe nó có cái mùa đó thôi.
mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni daraja moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hali wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo nakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupatia tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Ngotan. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia hapa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimira au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia hapa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the main stage to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing
like business. Matatu zimepark stage, there is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tu na kuarifu na kama tutakuwa na kupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima, lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii ni stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna kuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukwena ku mariga egento kagendrete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwakongire oikake maandamano tororo nabateba ne serikali neta maandamano tayo ntuko maite buna baba tebeta maandamano naro togendrete kono tutaite obogima bororo bake esukari abere igoro togojikwana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwanda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koro kwana nyombo kwa igubono no alinde lyo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwakongire mono. Njora tebie abanyanyimbo anene mono bari baocho. Abanyanyimbo egento ndabatebie kobwa konya goita banda masasi intuo tokora maandamano yo morembe intuo tubwatire gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano na itobuya no morembe itukoriereria maandamano togendere biashara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kishipadenda kwa nitazunguka nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu msunguko, tufanye tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko
Ukiona hapa kuna gari ya maskari sehemu hiyo nyingine. Tutafanya tu msunguko hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika. Imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja 2. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja 2. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja 2 leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viazi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni msunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga msunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja 1. Kama si daraja 1, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2. Tunaenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU gari wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. Kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii. Hawajawahi kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda. Lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma barabara ya kwenda maeneo ya Kisumu
tujui kwamba nimeruka Kisumu au Jukisi Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama itakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu, barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ya ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, ni kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna makati maskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari, kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea, na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu au nisijamuona water cannon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo, na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii.
So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tunataka kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhundo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Wa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi capital, ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There is nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kuna gari nyingi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakwenda katika sehemu hii, lakini kwa leo hakuna. Huko katikati kuna biashara ambayo inafanyika. There is nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia wako na mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanapodaboda tu wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa, tukienda tu mbele, bado hapa
duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na tax, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area. There's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons, mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons, niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini pia. Hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini kitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuwa hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupika tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mwanzo shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunasunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia ni yapi yanaendelea. Hapa upande huu kuna kuanga na duka zinakuanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia in supermarket nyingine pia Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway, Kisumu Highway pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happening that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa.
hapa kunaona kwamba maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa na zile duka kubwa kubwa zimefungwa hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote ukitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo yanapoendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Mtu Dennis, ukipenda mimi ni Kuntu. Tuonane tena baadaye. Mbele kubaya. Uko sawa wase? Anegol. Warushe maji kwanza.
Nao kiwachokoza watakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini kwa na probo ungekuwa umeharibishwa vibaya. Baadaye wana tetea kwa 43. Baadaye inacheza ikaire. Ndio jamaa za pia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwaita kwa kupaka kwa askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads to be made passable. Yes. Papa. Vamos ver que le gate un Bien. Moscar. Ve ko gati. Haya, na wote baka. Aire ka. Take na shoot live. Take na shoot. Mana chini. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanaofuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari ndio usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Nghe nó có cái gì mồm hết rồi.
mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira mzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka makubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu nataka kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimira au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it is about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera, niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the main stage to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing
like business. Matatu zimepaki stage, there is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii ni stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tunakuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Marita ngoro kwena ku mariga egendo kegenderete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwa kongire oikake maandamano tororo na serikali na maandamano tayo nduko maite buna baba tebeta maandamano naro togenderete kono tutaite obogima borro bate esukari abere igoro togojukana nyomba tutabwatikende mabuta yo kwenda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koroko na nyomba kwa igubono no alinde lyo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwa kongire mono ngero atebie abanyanyimbo anene mono bari baote abanyanyimbo egendo ndabatebie ko bwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo molembe intu to bwatire gasi yo gosarigendo kya muntu tigatokora maandamano na ito buya no molembe itukoriyereria maandamano togendere biasara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kisha kwa nitazunguka na nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko
Ukiona hapa kuna gari ya maskari sehemu hiyo nyingine. Tunafanya tu msunguko, hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika. Ni waziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni msunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga msunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hapo hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa malipo tunaelekea kwenye sehemu ya daraja mbili. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja mbili, tunaenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. So kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea
kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma, barabara ni kwenda maeneo Kisumu. Tujui kwamba ni miruka Kisumu au Jugisi Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima jinsi ambavyo shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja hapa industrial area, tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye kama watakuwa narudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna makati maskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kidogo, kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii Referral Mortuary kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yameweka katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Huyo msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari, na kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea, na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu au nisijamuona water cannon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo, na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka.
Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara, wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo kwa Kisii. Nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi capital, ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There's nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kama ni gari tatu ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinafanya katika sehemu hii, lakini kwa leo hakuna. Huko katikati kuna biashara ambayo inafanyika. There's nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia kuna mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanabodaboda tu wako wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa
zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Tutazama hapa, tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na tax, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons. Mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons, niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara. Tunaingia hapa, kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii. Naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini pia. Hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara ya kuingia stage kuu ya Kisii, lakini kitazama hakuna kitu inafanyika. Biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuwa hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusumuka na kupika tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa namna yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi tunamaliza shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunasumuka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia ni yapi yanaendelea. Hapa upande huu kuna kwanga na duka zinakwanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini, hizi maduka pia, hii supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisii Kisumu Highway, pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happening that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika
tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mingi zote zimefungwa, maduka mingi zimefungwa na zile duka kubwa kubwa zimefungwa hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote tazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Uko sawa wase? Anegol.
nao kiwachokoza wanakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini Kuwa na probox. ungekuwa umeharibishwa vibaya. Majengo yanatetea kwa 43. Majengo inacheza ikaire. Ndio jamaa anapia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka bwana askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. Yes. Papa. Mama bekire kati umwe? Yego. Maskari. Ubeko kati? Haya, na wote baka. Aire ka. Kike na shoot live. Kike na shoot. Mana chini? Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU siona kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Nghe nó có cái mồm đó.
mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Utasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu nataka kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninazunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimira au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Ni watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing
like business. Matatu zimebaki stage, there is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna ku-update yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukweno ku mariga egento kegenderete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwakong'ire oikake maandamano tororo nagateba ne serikali neta maandamano taiyo ntuko baite buna papa tebeta maandamano naro togenderete kono tutaite obogima bororo bake esukari yabere igoro togojukana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwenda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koroko na nyombo ko igubono no rinde rionsi rogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge njobogima bwakong'ire mono njora tebie abanyanyimbo anene mono bari baoto abanyanyimbo egendo ndabatebie ko bwa konya goita abanda masasi intu tokora maandamano yo molembe intu tubwati gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano ito buya no molembe itukoriyereria maandamano togendere biashara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kisha baadaye nitakuwa nitazunguka nifanye mzunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili
zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu mzunguko, tufanye tu mzunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa kusema kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tunafanya tu mzunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja 2. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja 2. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja 2 leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to update. Hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hapo hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja 1. Kama si daraja 1, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa malipo tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2. Tuenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. Kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye yuko katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea
kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma barabara ya kwenda maeneo ya Kisumu. Tujui kwamba ni miruka Kisumu au Kisii Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao hivyo tukapita kwenye hii highway tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii. Kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa tunaingia kwenye town. Tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii na kuna maskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Huyo msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu. Au nisijamuona. Wote canon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka.
Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhundo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Pande vote. Direct. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi kaptoni irudi. Kiona kwamba taswira ndio hivyo, biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There is nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kuna gari nyingi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakuwa katika sehemu hii, lakini kwa leo hakuna. Huko katikati kuna biashara ambayo inafanyika. There is nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia kuna mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanapodaboda tu wako wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa
zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Tutazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na tax, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msumuko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area. There's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons. Mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons, niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii. Naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini. Pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini kutazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuanga hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupiga tukiona tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi tunamaliza shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunazunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya Capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii. Kuweza kuangalia nyapi nina hapa. Upande huu kuna kuanga na duka zinakuanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia, hii supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway, Kisumu Highway barabara. Pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happening that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika
tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mengi zote zimefungwa, maduka mengi zimefungwa, na zile duka kubwa kubwa zimefungwa hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhondo kamili kutoka mji wa Kisii kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. Mwambeni kubaya. Uko sawa wase? Anegol. Warushe maji kwanza.
Nao kiwachokoza watakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, unaona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini Kwa na probo ungekuwa umeharibishwa vibaya. Baadaye kwa ndio kwa roba hizi. Baadaye inacheza ikaire. Ndio jamaa anatapia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka kwa nomo askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. Yes. Vamos ver que le gato mai. Yego. Moscal. Weko gati? Haya, na wote baka hapo. Aire kawa. Kike na shoot live. Kike na shoot. Manda chini. Tazama kwa umbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tumepatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ndio usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuarifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupatia tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi Dr. Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira mzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyigoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia hapa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu wako kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it's about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa
hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera, niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimepaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tuna ku-update yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango kwenda ku mariga egento kagendrete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwakongire oikake maandamano tororo na bateba ne serikali na maandamano tayo ntuko maite buna baba tebeta maandamano naro togendrete kono tutaite obogima borro bate esukari abere igoro togojukana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwenda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koro kwena nyombo kwa igubono no alinde lyo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwakongire mono. Ngora tebie abanyanyimbo anene mono bari baoto abanyanyimbo egento ndabatebie ko bwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu tubwatige gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano ito buya no morembe itukoriereria maandamano togendere biashara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kishipadenda kwa nitazunguka nifanye mzunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili
hazijakuwa zinaendelea. Lakini ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu mzunguko, tufanye tu mzunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu mzunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja 2. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja 2. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja 2 leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viazi. So we are here to update. Hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni mzunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga mzunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja 1. Kama si daraja 1, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2, tuenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU gari wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. Kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu.
katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma, barabara ni kwenda maeneo Kisumu. Tujui kwamba nimeruka Kisumu au Jukisi Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ujugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, ni kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna makati maskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari, kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea, na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu au nisijamuona wote canon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo, na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay.
So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhundo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii, Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo kwa Kisii. Nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi Capital, ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo, biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There's nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kama ni gari nyingi ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakwenda katika sehemu hii. Lakini kwa leo hakuna, huku katikati kuna biashara ambayo inafanyika. There's nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii, na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia kuna mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanapodaboda tu wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa
zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzema duka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na tax, there's nothing iko hapa. Tunafanya msunguko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizio barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Tutafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons. Mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara. Tunaingia hapa, kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii. Naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini pia. Hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini ukitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuanga hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupiga tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwamba yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mmoja shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo, hii ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. Sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunazunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia yapi nini. Hapa upande huu kuna kwanga na duka zinakwanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia, in supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway, Kisumu Highway barabara pia biashara, ukiangalia biashara mingi zimefungwa, hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii Highway. There is nothing happening that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika
tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mingi zote zimefungwa, maduka mingi zimefungwa, na zile duka kubwa kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhundo kamili kutoka mji wa Kisii kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. Ameni kubaya. Uko sawa wase? Anegol.
Nao kiwachokoza wanakugonga. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini ungekuwa na probox ungekuwa umeharibishwa vibaya. Baadaye wanatetea kwa roba hivi. Baadaye inacheza ikaire. Ndio jamaa anatapia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka kwa noma askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passable. Yes. Papa. Mama bekire katumai. Yego. Maskari. Umepo kati? Haya, na wote baka. Aire kaa. Kika na shoot live. Kika na shoot. Mana chini? Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanaofuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi usalama upo na ni katika barabara kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje.
Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba napata taswira mzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa kando wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? This is Mwembeteyari in Kisii Mashauri. Hii ndio situation iko this side. Kuna askari wako hapo bado. Ajaja. Hao ni wale wanafunzi wetu. Wetu waandishi wa habari leo wanaandika gazeti gani? Nation ama Sun? Mwembe. Chunga. Hawezi simama wala
Hawezi simama. Hao tunatoa bango kwa nyumba. Tunakuwa very careful. Hapa yuko wanaenda twende. Kama lori ipata utakana. Mama tuone. What a TVS. Watu wameandika hapa chini. Vamos a ver qué está ahí con San Monga ve qué carrera. Me pongo a meter qué carrera. Mongo que a ver cuál. Mtu ndiye anatoka ndani ya hiyo ya corta más por más kusonga unakuwa in between. Prepare algo. Ashapiga. Alafu inarudi ndani. Acha iwale concentrated. Aivani kama Koro mawe. Atiga, Oscar mambo, una pena. Chakula.
mwacha bana tia bana bana ende school. Bana school. Njongo nyombo adere tu ni nali. Huko umesikia ndio hiyo nini? Ndio tia gas. Na nyewe hiyo gote. Nataka kuona vile unachoma mimi. Engineer ndio kiswa kali ebaleta kilia. Rudi shafika itege kimapo. Yes, embulembe nabo manyekaine. Gutwara gotebya abantu ba minto bonse pibagusi. Amangana aya kero kenda letro bo ba se town yeto especially asaba na biashara ba konyorengere yabo kera lituka iga se town including county government konyore revenue egokorera abantu amagenderero obo na bututete go siribo songo yaito na ande kurumambia twasirio obo igotete bole mo bonne boso e town ebiagenderere usari ba abantu bami iga tore bosonge town igotutagete go kasibu amangana ya maandamano onye gukora maandamano bogoria masakara ngora nabo Kenya ekoranga kuandamanire amangana yo gusamba chitaeli kumisa chipara chaito korosia bitongo ase abana baito ba okore biashara bye chipikipiki ba okos chi accident binte bintu rigo chigwancha whatsoever igobu na bono twabikiro mulembe kurumambia ndare twonchukana iga gotutete gutangasa gusiengima bono bwo bambori go chikoba gusi anymore. There is government in place. Amona itu abantu bari bo gwancho kuya turabana biashara town igo tutete ko make sure ng'abantu baboka za 11 bakore biashara amangana yo gosieka chiduka nturigo chigwancha kero kendo bwo babokore tubura necessary ase town yaito gusi yeto yaro kandire kogendera kubwa chinsemo chiabogere ne chinsemo cha kericho amangana yo gokora mana akoreto bwo ba investors bange okore biashara town ya nturigo chikwalao egere twasieke biashara za 12 ubwate nkore ndonge werande good. Lakini abantu bakobogoria magena bagosamba chitairi town ya itaiga bagosarie ebinto basamba ebipanda bya abantu bakokora biashara oine criminal na ande to diri na rabune criminal kuna kugosaba kwaito buna bagusi and we have declared that war yamona sogo ntegerera Switch ko ira na iga. Takane beta. Na inche ya samari etangor ku Benson yaga kamari achana. Itanga ni intete go teba mbia mono sana sengenjo tuangeire ko utulifu ase town ya itene na yabosongo. Ngakere kiombe gya community police ya Kisii ngambia mono ase ngenjo na arorire ogotara tu atarire na borobo kurumambi amani yangeire ko irana. Namba ya kabere abana inchi boka abanyene twakwaneranire nande kende ngento tutakere gukwanera ngakere torachamo omonto otaite gukora maandamano lichiko ndi mwanjerete lakini omonto gosambe gyoski kyomonto rero bangi namba igoreti bakone matunda aba murambara abako bimukimokokoteni na kirigento uchumi nebembe kere to gosambe binte bigo ntori korosi uchumi igo twatebire rero nga asegusi na guchimotu ake to guchikogenderera lakini ngento twarorire mono ntori ko profile bantu lakini abantu ba umone tugusiga iga bagosamba chitairi nabagere nande togoteba ng'onde bwensi go transport abana oba minto gocha gosarie omochio bosongo abagusinto barigerereti korbono gochimotu buna tokonya monto ore bwensi gosambe gioski osogo sambe tile igo toko mobwata tomwana ne gochia saba sigari toigona ne Yes. osomo no inunga kimata etaba ba igo tuasabira omarembe aiga stage ya St Jude's bone biashara byachakire koigoru abantu bairane para na abantu ba minto ba police abaskari twabasabire nga na inwe ko abana abaminto banchire kubeka omarembe tutobasa kubara sinjerende yonse tobwaterane egere biashara bito birane biamon Mwana incho yo. Hata wao mwanja wao chini ninafanya maandamano kwa kama leo nikuwa nafaa fanya nini nikuwe kazi lakini sifanya nini si kwa kazi niko nje na huyo mwenye anaitwa Kasawa lakini hapo sisi hatuwezi ingilia hapo
Shida ya kwanza, wacha hao Kisii wafanye nini? Watulie. Wanajua Wajaluo ndio wengi ndio wanafanya matarau. Na kama matairi kila mahali. Si wanaona yao ndio wanafanya nini? Wanachua. Sisi hapa Kisii hatuna tuko na maandamano mengi. Hii maandamano sisi wenyewe ndio wajinga. Sisi wenyewe, mimi ndio mmoja wao, ndio mjinga. Sasa ndugu zetu tunafaa tufanye tuandamane pamoja, tuwe kitu moja, tufanye yetu, biashara yetu iendelee na tuache mambo mingi. Raila na Ruto sasa hizi venye tunaongea hapa, watu wanakunywa chai mahali wako. Wanaweza kuwa na hoteli ama Kasarani wakisherekea. Wanaulizana uliona aje mpira yangu. Sasa sisi ni maskini na wewe ni maskini. Si tukae pamoja tuunde nchi yetu ya Kisii tembe yetu. Asante. Tumalize na wewe. Mimi nataka kuongea point 2-3 hivi. Kitu ya kwanza ni maandamano. Hii maandamano inafanywa under somebody's leadership. Huwezi niambia mtu yote anatoka mahali aanze kuandamana. Jumia not na liki Kenya, I cannot come from nowhere anza kuandamana. Kuna mtu amenisukuma niende niandamane. Kwa bali saa tani wanaenda mama ikinga baba kora, hawajasukuma waende waandamane. Be patient by the way ino muri. Manye kiyoga kora. The second thing ni ngaki as a KISII community, tikata manye kitoga kora. We are fighting for all lives. Umetoka mano bwa hae bieka. Musena kigaki. Kilo monto ako ndio mabwa hae bieka. Tema kwerwane rati akorwane romonto ndio. Kora kerikere right to the law of Kenya. Thank you. Asante, imetosha. Apa tu je mata. Wamerusha ndani ya yard.
Hizi mawe zinarusha. Achi. Huh? Uko sawa wase?
Anegol. But werevu wataitisha gari. Bro, naona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini kwa na probo ungekuwa umeharibishwa vibaya. Majengo yanatetea kwa 43. Majengo inacheza ikaire. Ndio jamaa za pia wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kupaka bwana askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passable. Yes. Vamos ver que le gate man. Bien. Mascar. Ver ko gate. Aya, na wate backup. Aire ka. Take na shoot live. Take na. Mana chini. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanaofuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili la kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ya usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii.
So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira nzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hali wasafiri ambao wamekwama maeneo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo ninakuharifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupata tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka makubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Nani? Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimira au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one on one to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage
ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia hapa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu wako kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it is about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing like business. Matatu zimepaki stage. There is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama Kisii County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima. Lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kwa kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Mbele sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tunakuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Maritango rukwenda ku mariga egento kagenderete gase tauni yetu ya Busongo etutaete obogima bwakongire oikake maandamano tororo nabateba ne serikali neta maandamano tayo ntuko baete buna baba tebeta maandamano naro togenderete kono tutaete obogima bororo bake esukari abere igoro togotwana nyombo tutabwatikende mabuta yo yakwanda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko kora kwa nyombo kwa igubono no alinde lyo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwakongire mono Njora tebie abanyanyimbo anene mono bari baocho. Abanyanyimbo egento ndabatebie ko bwa konya goita abanda masasi intuo tokora maandamano yo molembe intuo tubwatige gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano ito buya no molembe itukoriyereria maandamano togendere biasara bingao.
jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali kwa hivyo, hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General Kishipadenda kwa nitazunguka nifanye msunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Lakini ukiwa katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu msunguko, tufanye tu msunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa msemo kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine tutafanya tu msunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo nasunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika, imewaziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu polepole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu polepole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa polepole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja mbili leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viazi. So we are here to update. Hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni msunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga msunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja moja. Kama si daraja moja, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa mahali tunaelekea kwenye sehemu ya daraja mbili. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja mbili, tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa kukusanyika kwa
ukitazama hapa ni watu tu wamesubaa kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine, sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma barabara ni kwenda maeneo ya Kisumu. Tujui kwamba nimeruka Kisumu au Kisii Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu. Barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Oyugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao hivyo tukapita kwenye hii tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tukarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye hatujui kama watakuwa wanarudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa tunaingia kwenye town. Tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii na kuna maaskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii mochari kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yamewekwa katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu. Au nisijamuona. Water cannon. Hebu simama kidogo. Mama.
So kusema kwamba hapa ndio usalama upo na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari usalama wa kutosha umeweza kuwekwa katika sehemu hii. Usalama wa kutosha umeweza kuwekwa kwenye sehemu hii. Usalama wa kutosha umewekwa kwenye sehemu hii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yale ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. So hapa ni wananchi wanajaribu tu kusafisha barabara. Wananchi wanajaribu kusafisha barabara, kutoa mawe kwa barabara. Hii barabara ilikuwa imewekwa tu na maskari wanahakikisha kwamba usafiri unaelekea na unakuwa safi na usafiri uko sawa kabisa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kusema kwamba sisi tulikuwa kufahamisha kwamba ile gari ya kumwagilia waandamanaji maji tayari ishafika katika sehemu hii, na tunataka kuhakikisha kwamba tunakuletea uhondo kamili kutoka sehemu hii na taswira mzima kutoka maeneo haya ya Kisii. Na hapa ni karibu na geti ya hospitali kuu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Iko katika upande hapa jinsi ambavyo inakuonyesha, na kisha baadaye na hapa ni cathedral si cathedral samahani, na hii kanisa hapa ni parish ambayo ni ya Kisii. So kwa hivyo ya kapto na kibiri sawa. Haya, tunaenda hivi. What? It's okay. Pande vote. Direct. So business, maduka zimefungwa hapa, maduka zimefungwa, hakuna kitu inaendelea, duka zimefungwa isipokuwa biashara tu iko hivyo. Kwa Kisii nasema kwamba biashara hakuna, ni biashara kidogo ambayo zimefunguliwa. So ni biashara kidogo ambazo zimefunguliwa. So tunarudi Capital, ni rudi kiona kwamba taswira ndio hivyo. Biashara zimefungwa kabisa, maduka yamefungwa. Hapa ni maeneo ya market, na hapa kuna biashara ambazo zinafanyikanga hapa kati hizi buildings ambazo ziko katika sehemu hii. There's nothing happening. Hapa chini mama mboga hawako. Hapa kuna taxi. Hii hapa ni taxi ya Kisii. Hapa ni taxi area. Ukiona kama ni gari ambazo ziko hapa, lakini wakati mwingine zinakuwa zimejaa hapa kwa sababu hii ni taxi ya mji wa Kisii. So taxi zote zinakwenda katika sehemu hii. Lakini kwa leo hakuna, huku katikati kuna biashara ambayo inakuwa inafanyika. There's nothing happening. Kusema kwamba ni tu hakuna nothing happening from this side. So kwa hivyo kitazama kutoka sehemu hii ya hapa ni baadhi ya watu ambao katika sehemu hii
na hapa nikifanya msunguko ni maskari tu, kila sehemu ni maskari, kona ni maskari, ni ulinzi wa kutosha katika sehemu hii. Lakini baadhi ya magari ya usafiri ya matatu pia kuna mgomo, hakuna magari kwa barabara, ni wanabodaboda tu wanapiga tu shughuli kutoka kwenye mji huu wa Kisii. Lakini baadhi ya maduka mengi ambazo kitazama kutoka sehemu hiyo nyuma yangu zote zimefungwa, duka mingi zote hazijafanya kazi leo. Ukitazama hapa tukienda tu mbele, bado hapa duka zimefungwa, hakuna duka ambazo zinafanya kazi. Ukiona kwamba duka mingi zimefungwa, hizi mzima duka kubwa ambazo ziko hapa, hakuna biashara ambazo zinaendelea hapa. Pia ni kuna na taxi, there's nothing iko hapa. Tutakuwa nafanya msumuko wa mwisho wa kupita barabara ya pale Ram. Niyo nitakuwa na malizia barabara nirudi tena zangu. Hapa kuna taxi na kwanga hapa, pia hakuna gari hata moja. Hapa ni zonic na hakuna kitu ambayo inaendelea. Hapa ni zonic area, there's nothing happening from this side. Kote kumefungwa na hakuna kitu inaendelea. Naam. Hapa ni barabara kuingia katika maeneo ya Mashauri. Nitafanya msunguko tu wa kurudi katika sehemu ile ya kuingia kwenye sehemu ya Ram. Na sehemu nyingine hapa naona kwamba ni maandalizi ya wana ulinzi, maaskari ambao wanaenda kujitayarisha. So hivyo wanafanya msunguko nifike kwenye barabara hii, ni ile ya kufika kule Storm, nitakuwa naenda Prisons, lakini sitaingia Prisons, mimi nitakuwa naacha kwenda daraja moja, nitaacha kwenda Prisons niende barabara ya kuingia stage. Hapa maeneo ni ya Ram na kuna baadhi ya biashara tunaingia hapa. Kuna baadhi ya biashara ambazo zinafanyikanga, wale wafanya biashara wanakuanga katika sehemu hii, naona kwamba kumefungwa katika sehemu hii ya chini. Pia hakuna biashara ambayo iko, lakini kuna baadhi ya wawili watatu ambao wameweza kurejea kwenye biashara yao ya kawaida, lakini wengi naona kwamba hakuna kitu ambayo inafanyika. Wakati mwingine ukipitanga hii barabara inakuanga na jam, wakati mwingine hii barabara inakuanga na jam kwa sababu ya ile ni ya kuingia stage. Hii barabara kuingia stage kuu ya Kisii. Lakini ukitazama hakuna kitu inafanyika, biashara hapa zimefungwa, zinakuwa katika maeneo haya. Kuna wale ambao wanasanga nguo hapa, viatu, nini. Hapa hakuna. Hapa kuna kuanga na stage, gari zinakuanga hapo, kinga stage kuna jam, lakini kuko empty kumaanisha kwamba hakuna ile kitu ambayo inaendelea. So kwa hivyo sisi hapa ni kusunguka na kupiga tukiona tu mbele, kwenda tu mbele direct na kisha kuangalia kwa nini yanaenda kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hii ni barabara ya kuingia stage, kuona kwamba hali iko vipi. Biashara hapa hazijarejea tu, ni wachache tu, wawili watatu. Tunarudi tu, tunaenda tukimalizia, tunarudi na mmoja shughuli mzima. Hivi ndio town iko na hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo kiana hapo ni supermarket ambazo zimefungwa. Supermarket zote zimefungwa hapa. Kazi hizi maduka zinakwanga katika sehemu hii zimefungwa, hazifanyi kazi siku ya leo kwa sababu ile ya kuogopa kwamba kutakuwa na maandamano kama yale ambayo yalishuhudiwa ile siku ya Ijumaa wiki jana. So hapa pia kuna kuanga na wale wauzaji manguo hapa, viatu. Hii sehemu yote ni safi. There's nothing. Tunazunguka hivyo na tunamalizia katika sehemu tunamalizia sehemu ya Hema, tunamalizia barabara ya kumalizia Hema huko chini. So kwa hivyo hivi ndio taswira mzima. Hapa ni roundabout ya capital na hapa ni walinzi tu wamekita kambi katika sehemu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. Na hii ni barabara ya Aga Khan, maeneo ya Aga Khan hapa mjini Kisii, kuweza kuangalia ni yapi nini. Hapa upande huu kuna kuanga na duka zinakuanga hapa, lakini ukitazama hizi duka hakuna ile kitu ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo. Baadhi ya maduka ambazo zinafanya katika sehemu hii zimefungwa kutokana na ile kuogopa kwamba huenda kutatokea na maandamano ambayo yatatatiza biashara yao kama siku ya Ijumaa. Katika ile sehemu kiangalia hapa chini hizi maduka pia, hii supermarket nyingine pia, Shefring pia siku hii ya leo haijaweza kufunguliwa. Pia ukiangalia barabara hii ni Kisumu Highway.
Kisii Kisumu highway, pia biashara ukiangalia biashara mingi zimefungwa. Hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii. So nitakuwa narudi katika maeneo ya Hema. Unaangalia hapa kuna watu wengi wanafanya biashara zao katika sehemu hii, lakini hakuna ile kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii ya Kisii. So kwa hivyo narudi kule Hema Hospital. Hapa ni Kisii highway. There is nothing happen that side. Hakuna kitu ambayo inafanyika. Tutakuwa tunarejea kwenye sehemu hii ya hapa. Hapa kunaona kwamba maduka mingi zote zimefungwa. Maduka mingi zimefungwa na zile duka kubwa zimefungwa, hadi zile vibanda za kuuza hizi bidhaa ndogo zote kitazama kwamba zimefungwa. Kwa ile unakizia kwamba wanaogopa kwamba huenda kukatokea na maandamano kama siku ya Ijumaa. Ukiona kwamba hapa zote mingi zimefungwa na hakuna ile kitu ambayo itafanyika katika siku hii ya leo. So kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati mambo na kuendelea kila sehemu na uhundo kamili kutoka mji wa Kisii, kupatia taswira mzima kutokana na yale ambayo yanajiri. Majina ni Abdul Dennis, ukipenda mimi ni Kukurikuntu. Tuonane tena baadaye. This is Mwembe tayari ni Kisii Mashauri. Hii ndio situation iko this side. Kuna askari wako hapo bado. Ajaja. Hao ni wale wanafunzi wetu. Watu waandishi wa habari leo wanaandika gazeti gani? Nation ama Sun? Mwembe
ndege. Hawezi simama wala. Hawezi simama. Hapo tunatoa bango kwa manyumba. Tunakuwa very careful. Twende. Kama lori ipate utakana. Mama tuone. What a Chavez. Watu wameandika hapa chini. Vamos a hacer usted, está ahí con San Monga ve que carrera. Me pongo a meter que carrera. Mongo que a ver cuál. Mtu ndio anatoka ndani ya hiyo nini? Kusonga unakuwa in between. Ore pare algo. Ashapiga. Alafu inarudi ndani. Haivani kama Anatiga, vamos a buscar mambo aquí.
chakula. Bueno, muchas gracias. Vamos a ver en school. Para el school. Njongo nyombo adere tudene nali. Huko umesikia ndio hiyo nini? Ndio tia gas. Ndio na nyewe hiyo bot. Nataka kuona vile unachoma mimi. Ini ndio kiswa bali ebale saidia. Rudi shafika itege kimap. Yes, embulembe nabo manyekaine. Utwara gotebia abantu ba minto bonse pipa Kisii. Amang'ana aya kero kenda letro bo ba se town yeto especially ya saba na biashara ba konyore ngeri yabo kera rituka iga se town including county government konyore revenue egokorera abantu amagenderero obo na bututete go siribo songo yaito na ande kurumambia twasiri obo igotete bole mo bane baso e town ebiagenderere usari babantu bami iga tore bosonge town igototagete go kasibwa amang'ana ya maandamano onye gukora maandamano bogoria masakara ngora nabo Kenya ekoranga kuandamanire amang'ana yo gusamba chitairi kumisa chipara chaito korosia bitongo ase abana baito ba kore biashara bye chipikipiki ba cause chi accident binte bintu rigo chikwancha whatsoever igobu na bono twabekiro mulembe kurumambia na are twonchukana iga gototete gutangasa gusiengima bono bwa bambori go chikoba Kisii anymore. There is government in place. Amone itu abantu bari bo gwancho kuya turabana biashara town igo tutete ko make sure ng'abantu baboka saa 11 bakore biashara amang'ana yo gosieka chiduka nturigo chigwancha kero kendo bo babokore tubura necessary ase town yaito Kisii yeto yaro kandire kogendera kubwa chinsemo chiabogere ne chinsemo cha kericho amang'ana yo gokora manamana akoreto bo ba investors bange okore biashara town ya nturigo chikwalao egere twasieke biashara saa 12 ubwate nkore ndonge werande good. Lakini abantu bakobogoria magena bagosamba chitairi town ya itaiga bagosarie ebinto basamba ebipanda bya abantu bakokora biashara oine criminal na ande to diri na rabune criminal kuna kugosaba kwaito buna Kisii and we have declared that war nyamona soko ntegerera switch ko irana iga takane beta na inche ya samari etangor ku Benson nyaga kamari ya chana itangani intete goteba mbia mono sana asengenjo twangeire ko utulifu ase town ya itene ya Busungu ngakere kiombe gya community police ya Kisii ngambi ya mono asengenjo narorire ogotara tuatarire na borobo kurumambi amani yangeire ko irano namba ya kabere abana inchi boka abanyene twakwaneranire nande kende ngento tutakere gukwanera ngakere torachamo omonto taite gukora maandamano bichiko ni mwanjerete lakini omonto gosambe gyoski kyomonto rero bangi namba igoreti bakone matunda aba murambara abako bimokimokokoteni na kirigento uchumi nebembe kere to gosambe binte bigo ntori korosi uchumi igo twatebire rero nga ase Kisii na gochimotu ake to gochikogenderera lakini ngento twarorire mono ntori ko profile bantu lakini abantu ba umone tugusiga iga bagosamba chitairi nabagere nande to goteba ngonde bwensi go transport abana oba minto goche gosarie omochio Busungu aba Kisii nto barigerereti korbono gochimotu buna tokonya monto bwensi go sambe gios osogo sambe tile igo to kumobwata tomwana nego cia saba sigari to igona net yes osoma no inuga kumata tabana igo tu asabiro marembe aiga stage ya St Jude's bone biashara byachakire ko iguru abantu baira ne para na abantu baminto ba police abaskari to abasabire nga na inwe ko abana abaminto banchire ko beko marembe tuto basa ko bahara sinjerende yonse
tobwaterane egere biashara bito birane biamon mwananchi huyo hata wao mwanja wao chini ninafanya maandamano kwa kama leo nikuwa nafaa fanya nini nikuwe kazi lakini sio nini sikuwa kazi niko nje na huyo mwenye anaitwa Kasawa lakini hapo sisi hatuwezi ingilia hapo. Shida ya kwanza wacha wa Kisii wafanye nini watulie wanajua Wajaluo ndio wengi ndio wanafanya matarau na kama matairi kila mahali si wanaona wao ndio wanafanya nini wanachua. Sisi hapa Kisii hatuna tuko na maandamano mengi. Hii maandamano sisi wenyewe ndio wajinga, sisi wenyewe, mimi ndio mmoja wao, ndio mjinga. Sasa ndugu zetu tunafaa tufanye tuandamane pamoja, tuwe kitu moja, tufanye yetu, biashara yetu iendelee na tuache mambo mingi. Raila na Ruto sasa hivi venye tunaongea hapa wanakunywa chai mahali wako. Wanaweza kuwa Serena hoteli ama Kasarani wakisherekea. Wanaulizana uliona aje mpira yangu. Sasa sisi ni maskini na wewe ni maskini. Si tukae pamoja tuunde nchi yetu ya Kisii tembe yetu. Asante. Tumaliza na wewe. Mimi nataka kuongea point 2 3 hivi. Kitu ya kwanza ni maandamano. Hii maandamano inafanywa under somebody's leadership. Huwezi niambia mtu yote anatoka mahali aanze kuandamana. Jumia not na lipi Kenya, I cannot come from nowhere anza kuandamana. Kuna mtu amenisukuma niende niandamane. Ngaba bali saa tani wanaenda mama itinga tabaka kora, hawajasukuma waende waandamane. Be patient by the way ino muri. Manye kiwako kora. The second thing ni ngaki as a KISII community, tikata manye kitoka kora. We are fighting for all lives. Umetoka mano bwa hae bieka. Musena kigaki. Kilo monto ako ndo mabwa hae bieka. Tema kwerwane rati akorwane romonto ndo. Kora kerikere right to the law of Kenya. Thank you. Asante, imetosha. Mua từ cô chỉ má thôi. Wamerusha ndani ya yard. Hồi ta mệt cô tôi luôn đi vào thì
Hizi mawe zinarusha. Huh? Ayaga TV jadi ngomong lagi jelas kan. Uko sawa wase?
Fanya hivyo. Nao tuwachokoza na kugonga. But ni werevu, wataitisha gari. Bro, unaona tembea na gari ya maana. Cheki. Tembea na gari ya maana. Unasimama unaanza kupigia makarao story. Lakini ungekuwa na probo, ungekuwa umeharakisha vibaya. Majengo yanateti kwa 43. Wale inachosema ikeire. Ndio jamaa anatapiwa, wanadhani askari ameingia ndani ya gari. Mwacha kwa kubaka bwana askari. Sasa Kwa chini ni Kimbi Kimbi. all roads be made passable. Yes. Papa. Vamos ver que le gato mai. Bien. Moscar. Wewe kwa gati? Haya, na wote baka. Aire sawa. Kika na shoot live. Kika na shoot. Mana chini. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja mbili. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tu naandamana na hawa pole pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye daraja, tuko kwenye soko la daraja mbili. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Kutoka sehemu hii kusema kwamba gari ya kumwaga maji kwa umbali ishawaziri ama ishafika, ndio hii kusema kwamba hali iko shwari. Na hapa ni kadri ya wa maskari kikosi cha GSU kusema kwamba ndio washafika katika sehemu hii. So kwa hivyo kusema kwamba tayari jinsi ya usalama upo na ni katika barabara ya kutoka ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay. So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you
and to show you exactly what is happening from this side. And we shall give you full update from this side and since what is really happening from here. And we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. Acha wakuje. Hello? Are we ready? You may be seated. So many are ready? Yeah. Well, a statement on the second Kamukunji protest, July 12, 2023. The second Kamukunji meeting got off to an excellent start and proceeded across the country. Kenyans have come out in their numbers in eastern, northeastern, coast, Nyanza, central, western, Rift Valley, and Nairobi. As we had said, Kenyans returned in the second wave of new masses, in masses, on board in search for better life for themselves. People are determined to decide for themselves how they are going to shape their day to lives, and now that they have been abandoned by their leaders. People have come out even in the most remote parts of the country to express their displeasure with the Ruto regime. The message is out loudly and clearly that Kenyans are tired. Watu wamechoka. Kenyans are tired. People are tired of new promises on top of old promises. People are tired of being ignored. People are tired of being told what to do and when to do it. People are tired of going to bed hungry, facing the new day hungry, and returning to bed hungry. People are tired of walking from one corner of this city to another, one town to another, one office to another, trying to find a job and finding no job. Parents are tired and ashamed of returning home empty-handed in the evening after an all-day struggle to get something for their families. People are tired of economic and social stagnation they find themselves in. People are tired of rules and askaris everywhere whose sole purpose is to kick every coin we make and take it to Ruto as tax when we go home with nothing for our families. Unfortunately, our otherwise peaceful protest has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country. Police have shot, injured, and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our Constitution. As usual, it is the police maiming and killing people. Slowly, ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again.
You have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. On Monday, I was able to get into town, address Kenyans, and disperse peacefully without any injuries or deaths. This was because police did not try to break up the meeting. Yesterday, we were at Kenyatta Market. We were able to have lunch and hold impromptu meeting with the people that ended peacefully because there were no police. All our engagements are peaceful until the police show up. Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamkunji. These goons had expressed orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. Early this morning, our crew who had been sent to set up the stage at Kamkunji were attacked and their equipment damaged. Some were arrested. In line with the intelligence we received, armed goons have this afternoon descended on Kamkunji grounds and shot indiscriminately into the crowd. Police have used water cannons to disperse those peaceably assembled there. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamkunji grounds this afternoon. In any case, the police have made the point. We take this opportunity to thank Kenyans for taking up our call to fight for ourselves. This struggle is not about Azimio or any party in particular. This is now about Kenyans refusing to move on until they get a good deal. We agree with them. This time around, there's no moving on until Ruto shows a readiness to listen to and respect the people. People deserve a deal, not bullets and tear gas. Kenyans clearly understand that if they let Ruto get away with his present display of disrespect, dictatorship and contempt for the people, he will try to get away with many other bad things. Kenyans understand that suffering will be the new normal if Ruto gets away with the Finance Act and the many other dictatorial political and policy decisions he's currently pursuing. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. There is no moving on until Ruto comes out loud and clear with the need to have a bipartisan reconstitution of IBC, reinstatement of the fired IBC commissioners, until he commits to respect and stops interfering with other political parties. The fight for multi-party and a new constitution was so painful, so deadly, and so costly that it could not have been in vain. We did not fight for a new constitution and multi-party only for Ruto to take us back to the 1980s. Kenyans will not accept it. It will be trial by fire many times, but we have been through trial by fire before. So we soldier on. As Kenyans, you have a duty to liberate ourselves
as we have always done. It has never been easy. It will not be easy, but it has to be done. With the unity and commitment, we will force Ruto to give Kenyans a good deal. We will shortly communicate the third wave and the next course of action. With the unity, we shall overcome. Any question? I think the statement is elaborate, and members of the press, I think that's enough for us. Nataka Okay. kutoa shukrani kwa Kenya wote popote wako kujitokeza na kutetea wito wetu na kujitokeza kwa njia ya amani na kufanya maandamano ya amani. Leo jamaa wameona wenyewe ati punda ya Kenya imechoka. Wamejitokeza wenyewe kila mahali, pembe zote za Kenya wamejitokeza na wameonyesha dhahiri shairi ya kwamba wako tayari kuitikia wito wetu ya kuona ya kwamba Kenya inarudi kwenye msingi bora ya utawala. Kenya wameona mengi zaidi. Gharama ya maisha imepanda zaidi. Watu wanaumia. Gharama ya matibabu imepanda. Karo ya shule imepanda. Nauli imepanda. Bei ya chakula hata unga na kadhalika zote zimepanda. Kwa hivyo kila kitu sasa imekuwa ni adimu kupatikana. Kenya wanajitokeza, sisi tuko pamoja na Wakenya. Sisi kama wanaazimio tuko pamoja na Wakenya. Tulisema jana na nitarudia tena, tunataka Ruto aheshimu haki ya Wakenya. Vile vile aheshimu vile Wakenya waliamua kwa upande wa uchaguzi. Wale wabunge ambao walichaguliwa na tikiti ya chama cha Azimio, kama wanataka kuvuka mpaka waende ng'ambo nyingine, wafuate sheria ambayo inatakikana. Kujiuzulu, rudi kwa wananchi. Vile tunasema waache kujaribu kunyakua vyama vya Azimio kama Jubilee Party kupitia kwa ile mahakama Karagosi ambayo imeunda Political Party Tribunal. Jubilee ni mwanachama wa Azimio na walitangaza, walifanya mkutano yao na kuteua viongozi wapya. Wawache kuingia ndani hiyo na kuleta uamuzi bandia atukujaribu kunyakua Jubilee. Hayo ni mambo ambayo yanaweza kuleta maafa katika taifa letu. Tumesema wale wabunge wa Jubilee ambao wamesema wanataka kuvuka mpaka sababu ya umalaya wa siasa waende, lakini wache chama cha Jubilee ndani ya Azimio. Yote tuko pamoja. Nataka kuambia Wakenya shukrani sana kwa ukarimu wenu, kwa ujasiri wenu, kwa ukakamavu wenu, kusimama mara na sisi kwa hii vita. Tuko pamoja na mimi na hakika tutafaulu. Asanteni sana. We shall give you copies of the statement shortly, and should there be any press release, we'll be able to communicate with you. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisii Hot, nipo kwenye sehemu hii
ya kuweza kuhakikisha kwamba nakupatia taswira mzima kutoka mji mkuu wa Kisii kwenye Kisii County. Kama kutoka sehemu hii ni kwa kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka sehemu hii. Hasa hapa mahali ambapo nimesimama ni sehemu ambayo inaitwa ni darasa moja, barabara ambayo inatoka Kisii ikielekea Keroka. Kwenye sehemu hii ni kwa kuweza kupatia taswira mzima hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa mfano kutazama hapa hali wasafiri ambao wamekwama maeneo haya kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mgomo wa magari ambao umeanza siku hii ya leo. Gari zote za matatu zimegoma kusema kwamba hakuna usafiri ambao unafanyika Kenya mzima. Tena mgomo mwingine ni mgomo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, mahali ambapo nitakuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanaendelea kutoka hapa kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa mfano nikupa taswira kutoka maeneo haya ya Kisii ni kwamba kila maaskari wamewekwa kwa kila kona ama kila barabara ambayo inaingia Kisii town katika kila sehemu hii. Ni kati ya mambo mengine ambayo nakuharifu kutoka sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba unapata uhondo kamili na kutoka sehemu hii. Sisi hatutakuacha nyuma kamwe, lazima tunahakikisha kwamba unapata taswira mzima na yale ambayo yanajiri kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi wakati ambapo tutafanya safari moja kwa moja kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitasumuka tu mji huu wa Kisii ili kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi yanajiri kutoka eneo hili. Kwa kupatia tu taswira kidogo tu, sasa hivi ni mida ya saa 2 na dakika 10 lakini ya asubuhi. Lakini kwa taarifa zile ambazo tuko nazo ni kwamba baadhi ya maduka ambayo yanafanya kwenye mji huu wa Kisii, maduka yote yamefungwa, supermarket zote zimefungwa, zile maduka kubwa superstores zimefungwa. Yaani kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea kwenye mji mkuu wa Kisii. Nitakuwa nakupatia tu taswira mzima kwa sababu hata kuingia sasa katikati mwa jiji wa Kisii. Kwa hivyo ungana pamoja na mimi kwa Dennis ndani ya Kisii Hot. Tusonge mbele pamoja. Ngotan. Niko kwenye maeneo ya Storm Hotel hapa Kisii. Hapa ni junction ambayo inaelekea barabara hii hapa chini ni ya kuelekea Keroka, lakini ukiona pale kuna wasafiri ambao wamekwama ile upande kwa sababu hakuna magari, na hapo ukiangalia ni kusafi, kuna vitu ambavyo zinaendelea. Hatusonge mbele pamoja. Dana. Ninasunguka mji wa Kisii kukupatia taswira nzima kwa sababu ni yapi yanaendelea. Nataka tuingie hapo stage. Hapa tuone kwamba hii stage ni ya kwenda sehemu ya Keroka na baadhi ya sehemu zingine. Tuingie stage. Hapa ni kuingia stage, there's nothing. Hakuna gari ziko hapa, stage iko empty. Hakuna gari zenye ziko kwa stage. So nothing like kuna kitu ambayo inaendelea kwenye sehemu hii. So ukiangalia pa stage, hii stage most of the time kuna gari za kwenda Menyingoze kwa hapa, kuna gari za kwenda Keroka, kuna gari za kwenda Ugembo, kuna gari za kwenda Kimera au Nyamira ambazo zinakuanga hii stage. This is old stage I think. So nitakuwa naingia main stage the other side to show you vile hali iko. So ndasunguka tu hii town one or not to show you how everything it is in this town, okay? So naingia main stage ili tuone kwamba ni yapi yanajiri. Lakini ukiangalia pa stage there's nothing, hakuna, ni kusafi. There is nothing. It is clean. Watu tu kwa barabara, some you can see kuna maaskari huko mbele wanatembea. So nataka kuingia stage. So I'm heading to the main stage. Hapa stage kuna gari ambazo zinaenda to parts of the KISII County. I'm just coming to show you ni kitu ambayo inaendelea. So it is about everything that's happening in this town. This is how Kisii town looks like. Niko barabara ya kwenda maeneo ya sehemu hii inaitwa aje? Hapa Nyambera. Barabara ya Nyambera. Niko barabara ya Nyambera. So nataka ku divert the ministry to show you how everything is happening. But it is clean as this. Hapa kuna gari zinakwanga hapa. There is nothing
like business. Matatu zimebaki stage, there is nothing happening from this side of mtazamaji, jinsi ambavyo nilikufahamisha kwamba nitakuwa natembea kwenye jiji kuu la Kisii na hasa kukupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Leo niko hapa kwenye stage kuu ambayo ni stage ambayo inabeba stage zote za kwenda sehemu zote za hapa nchini Kenya. Ukiangalia kwenye stage kuu hapa hakuna ila kitu ambayo inaendelea kutoka sehemu hii, kwa sababu gari mingi ambazo zinafanyia kazi hapa hazifanyi kazi kwa sababu kuna ule mgomo wa gari za matatu. Pia usisahau kwamba kuna maandamano ya Azimio One Kenya Alliance na wafuasi wake. Kwa hivyo kutoka sehemu hii hakuna kitu ambacho kinafanyika. Yale ambayo yanaendelea hapa ni wasafiri ambao wamekwama kwenye stage hili na zingine za hapa Kisii. Kwa hii si Kisii peke yake, kwa sababu ni Kenya mzima. Magari yote yamekuwa na mgomo wa magari Kenya mzima, kwa kile ambao wanasusia kwamba kuna zile sheria ambazo zilibadilishwa na serikali hii na hasa kuongezwa kwa gharama ya mafuta. Kwa hivyo tutakuwa tunakuarifu na kama tutakuwa nakupatia taswira mzima kati ya yale ambayo yanajiri kutoka hapa eneo la Kisii ama KISII County. Tutakuwa natembea kila town, kila sehemu kupatia taswira mzima, lakini kwa sasa hali iko tulivu, hakuna kitu ambacho kinafanyika, hakuna biashara inafanyika, there's nothing happening. Ni watu tu wamekaa na kutulia na kisha kuona kwamba ni mtazamo upi utakuwa unaonekana hapa kwa masaa yajayo ama kufikia siku hii ya leo. Ungana pamoja na mimi kote ambapo ninakuzungusha kutoka sehemu hii hadi sehemu nyingine, na hapa ninazungusha kwenye sehemu hii ya Kisii. Nataka kuzunguka wa Kisii ili kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili. Kwa hivyo kama Nyamto Dennis niko hapa kuweza kupatia taswira mzima. Ungana pamoja na hii ni stage ya Nairobi, Kisii Nairobi, and hapa mostly gari ambazo zinaenda, there's nothing happening. Tunaenda mbele, sisi tunaenda tu kwenda tutaingia na roundabout ya General huko chini. So this is on your way to whatever. I can see baadhi ya barabara zimefungwa sehemu hii. Hebu kidogo hapa barabara tayari zishaanza kufungwa kutoka sehemu hii ya Kisii. So hapa ni barabara ya kuelekea maeneo ya mochari hapa chini ukielekea Nyambera. So kwa hivyo hii ndio situation iko kutoka sehemu hii ya Kisii, kusema kwamba hakuna kupita na hakuna kuenda mbele. So kutoka Kisii tutakuwa tunakuupdate yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii na ni jinsi gani shughuli nzima itakuwa inaendelea. Marita ngoro kwenda ku mariga egento kegenderete gase tauni itu ya Busongo etutaite obogima bwakongire oikake maandamano tororo na serikali na maandamano tayo nduko baite buna baba tebeta maandamano naro togenderete kono tutaite obogima bororo bake esukari abere igoro togojikwana nyombo tutabwatikende mabuta yo kwenda libibi yale igoro bono tosinyire ntitoko koro kwenda nyombo kwa igubono no rinde ryo sirogenda kora maandamano no itukene ngeyo senge obogima bwakongire mono. Njora tebie abanyanyimbo anene mono bari baote cyabanyanyimbo gendo ndabatebie kobwa konya goita banda masasi intu tokora maandamano yo morembe intu tubwatigire gasi yo gusarigendo kya muntu tigatokora maandamano na itobuya no morembe itukoriereria maandamano togendere biashara bingao. Jinsi ambavyo nilikuambia kwamba hali iko hivyo. Hiyo ni barabara imefungwa, ni barabara ya kuelekea Nyambera kutoka barabara ambayo inatoka katika sehemu ya Kisii Teaching and Referral Hospital, mahali ambapo wameweka mawe katikati ya barabara. Hapa niko nataka kuingia kwenye roundabout hii ya General kisha kwa nitazunguka na nifanye mzunguko wa kuingia mji katikati mwa jiji. Lakini kwa hivyo katika sehemu hii ninaona kwamba kati ya biashara za eneo hili zijakuwa zinaendelea. Ukiangalia katika pale chini kuna kati ya maaskari ambao tunafanya tu mzunguko wa roundabout wa kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali inaendelea kutoka sehemu hii. Kwa kusema kwamba ni hivi ndio hali iko. Ukiona hapa kuna gari ya maaskari, sehemu hiyo nyingine
tutafanya tu msunguko. Hiyo naenda chini ni ya kuelekea katika sehemu ile ya KTRH. Kwa hivyo tunazunguka hivyo tukienda the main stage. Ukiona pale kuna gari ile ya kuweza kumwaga maji ishafika. Ni waziri kusema kwamba ile ya kumwagia maji hakuna kitu kama hiyo inakuwa inafanyika. So we are here today to update you everything how it is happening. Tazama kwa mbali, hiyo ni gari ile ya kumwaga ama kumwagilia maji ambayo ishafika kwenye mji wa Kisii. Na hapa ni daraja, soko la daraja 2. Hapa ndio tupo na hii ndio hali ilivyo. Kutoka nyuma wanafuata tu na gari wanafuata tu pole na gari na maafisa wa usalama katika kitengo cha GSU ambao wanafuata tu pole kutoka nyuma ili kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa tu shwari kabisa. So kwa hivyo nitakuwa tunaandamana na hawa pole na kisha kuweza kuhakikisha kwamba ni yapi ambayo yanajiri kutoka eneo hili na kutoka sehemu hii. So kwa hivyo gari ya kumwagilia maji ishafika hapa Kisii na tupo kwenye tuko kwenye soko la daraja 2. Kwa hivyo tutakuwa tunapatia uhondo kamili kati ya yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So hivi ndio soko la daraja 2 leo siku ya Jumatano. Kwa wale ambao wamefika ni wale mama wa kuuza mboga, wao ndio washafika, lakini hakuna watu, hawapo. Magari kwa barabara hayapo, gari haziko kwa barabara. There is nothing happening in this town, Kisii town. There is nothing happening. Hii ndio taswira iko. And hii sehemu hizi gari unapa ni zile za kuleta viasi. So we are here to hapa ni maeneo ya industrial area katika mji wa Kisii, na hapa tuko industrial area. Tunapita barabara ya kuweza kuungana na barabara ile inaelekea maeneo ya Mataro kutoka Nyambera. So kwa hivyo ni msunguko tu tunapiga kutoka sehemu hii, tunapiga msunguko kutoka sehemu hii. So mbele yetu bado tupo na wana GSU. Naona kwamba watu wengi hapa wameshtuka kuona gari ya kumwagilia maji, wengine wanaanza kufanya kazi zao. So like to see what's happening. So here hapa ni industrial area and tunafuatilia moja kwa moja yale ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. So kwa hivyo ungana pamoja na sisi. Nataka kuona kwamba hii gari ya kumwagilia maji na wana GSU watakuwa wanaingia sehemu gani kutoka hapa. Wao tumerudi tena katika mji wa Kisii, ni kama wanaonyesha barabara zote za kusunguka kwenye town hii. So kwa hivyo tunarudi na tunasunguka na wao. Hope hapa watakuwa wanarudi kwenye tunaelekea daraja 1. Kama si daraja 1, tunakuwa tunarudi katikati mwa mji wa Kisii town. Lakini hapa ni msunguko, na hapa malipo tunaelekea kwenye sehemu ya daraja 2. Samahani, kwenye maeneo ya Nyambera. Tushatoka daraja 2. Tunaenda tuongeze speed kidogo tufikie wale maaskari kwamba ni wana GSU wakiwa na ile gari ya kumwagilia maji kwa kuweza kufukuza waandamanaji ambao wakati mwingine watakuwa wamekusanyika kwa pamoja. So kwa hivyo ukitazama hapa ni watu tu wamesubiri kwa sababu hawajawahi ona hii, hawajawahi ona kwamba gari ya kumwagilia. Kila mtu ambaye katika maeneo ya Kisii anajitokeza na kushangaa ni yapi ambayo yanaendelea. Mtazamaji, hii gari ni kama wamechukua mkono mwingine. Sisi sitawafuata. Kuelekea barabara ile ya kuelekea sehemu ile ya kuelekea unaweza enda Kisumu.
katika hii barabara, kumaanisha kwamba tujajua kwamba watakuwa wanakaa hapa Kisii ama washaenda, lakini ile taswira ambayo kuna gari ambayo inawaongoza gari ya kumwagilia maji na wanajeshi kutoka nyuma, barabara ya kwenda maeneo Kisumu, tujui kwamba ni Miruka Kisumu au Ugisi Kisumu, tujui kwamba ni ya hapa Kisii ama inakuwa inaenda tu. So kwa hivyo tuko hapa kuweza kuhakikisha ni yapi ambayo yanaendelea. So kwa hapa niko katika sehemu ya Nyambera ambapo sasa ninapanda polepole nikirudi kwenye mji wa Kisii ama katikati mwa mji wa Kisii, hasa kuweza kukupatia taswira mzima sababu shughuli nzima inaendelea. So kwa hivyo ile gari ya kumwagilia maji na maskari wa remote wa TSU wameelekea katika ile barabara ya kuelekea Kisumu, barabara ya kuelekea Kisumu, maeneo unaelekea pale maeneo ya Miruka, unaenda pale Ugis, unaelekea unaenda Kisumu. Hatujui kama watakuwa wanarejea kwenye mji wa Kisii, lakini kwa hivyo wameenda labda wanaonyeshwa hizi barabara za kuingia na kutoka mji wa Kisii. So kwa hivyo tumesumbuka na wao, hivyo tukapita kwenye hii highway, tukapita highway ya Kisii, tukafika kule katika maeneo kuanzia maeneo ya roundabout ya Capital, tukasumbuka na wao, tukapita kule kwenye msikiti, tukaingia kwenye daraja tunarudi maeneo ya Denmark, kisha baadaye umepanda hiyo barabara ya Denmark kuelekea maeneo ya Miruka, kisha baadaye kama watakuwa narudi ama watakuwa wanaelekea maeneo ya Kisumu. Hapa nimefika katika sehemu hii ni katika geti ya mochari. Geti ya mochari kuna maaskari wawili watatu wako katika sehemu hii, na kuna gari ambalo liko katika sehemu hii. Kuna maaskari wako katika sehemu hii, kuna gari nataka tupande na hii barabara tuone ni yapi ambayo yanakuwa yanajika katika sehemu hii. Tunapanda na hapa kuna maaskari na kuna gari hapa ambazo zinarudi. We don't know what's happening. So tunapanda na hapa, tunaingia kwenye town, tunaona kwamba ni yapi ambayo yanaendelea. So kuna gari ambazo inarudi kutoka sehemu hii, na kuna makati maskari ambao unaona kwamba bado wanaendelea tu kupiga msunguko tu kidogo kidogo, kisha kuangalia hasa ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii, ili kwa kuweza kuweka ulinzi tosha katika sehemu hii na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida na jinsi gani ambavyo hali iko. So kwa hivyo hapa ni katika tunapanda hiyo sehemu ya moja Kisii Referral Mortuary kutoka sehemu hii. Hapa mbele kuna gari ya maskari iko katika sehemu hii ya mbele. Kuna mawe ambayo yameweka katikati kwa barabara hii ya sehemu hii. Tayari barabara ishawekwa mawe hapa. Ukitazama kuna baadhi ya maskari ambao wameshuka kutoka kwa gari ili kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kinaendelea kutoka sehemu hii. So kwa hivyo hizi ndio taswira ambayo iko katika sehemu hii, na kisha kuhakikisha kwamba ulinzi wa kutosha umewekwa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea shwari kabisa kutoka sehemu hii. Kwa hivyo simama tu kidogo, dereva wangu asimame kidogo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaona kwamba ni nini hasa kinaendelea katika sehemu hii ya maeneo haya. Msaidie tu, msaidie. So mtazamaji, hapa ni kwenye barabara ya kuingia kwenye stage ya Kisii. Hapa ni kuna mawe ambazo zimewekwa na maskari, kisha kama inaleta usalama wa kutosha na shughuli zinaendelea kama kawaida kwa sababu ya shughuli ambayo inaendelea. So hii ndio inaendelea, na kusema kwamba ndio taswira ambayo iko. Naweza msaidia tu au nisijamuona water cannon. Hebu simama kidogo. So kusema kwamba hapa ndio usalama upo, na ni katika barabara ya kuingia kwenye Nyambera ukielekea maeneo ya Miruka. Okay.
So kwa hivyo ndio taswira mzima na jinsi hali ilivyo kutoka sehemu hii. So we are here to update you and to show you exactly what is happening from this side, and we shall give you full update from this side and since what is really happening from here, and we shall give you the full update na hasa ni yapi ambayo yanajiri kutoka sehemu hii. Naona kwamba kati ya usalama umewekwa kutoka sehemu hii ya kutoka hapa. So kwa hivyo kwamba leo Kisii kumejaa ni maafisa wa usalama ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha barabara na usafiri iweze kuwa inarejea kama kawaida. So ile ambao wanasema kwamba ni usafiri kuweza kuendelea ama kuweza kurejea kutoka sehemu hii na sehemu hii. So kusema kwamba tayari